Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ni masikitiko katika Idi Baraza, kwa sababu Idi Baraza ni mustakbal wa Waislamu kuelezewa shida zao na kuzungumzia jinsi watakavyojiendesha jamii zao za Kiislamu katika mji. Kwa sababu Idi Baraza ilikuwa kutoka kitambo, masala haya huwa yanachiwa chief kadhi na mashehe kuzungumzia ajenda za Waislamu. Lakini tumeona ajenda ambazo ziko pale katika Idi Baraza ni za chama za ODM, ajenda ambazo hazituhusu sisi, kwamba leo anaizungumziwa pale ni bwana Muturi. Muturi amekuwa mtume, alafu wanamkaribisha Sheikh Abdullahi Raila Odinga azungumzie masala yao ya chama chake cha ODM. Ajabu. Sisi tunawaomba ama tunawaambia mashehe katika mji huu kwamba kama itafika Idi Baraza, andaeni Idi Baraza hata kama ni ndani ya msikiti, mzungumzie mustakbali wa Waislamu, lakini msiachie fursa hii wanasiasa. Kesho mtamjibu nini Mwenyezi Mungu nyinyi machifu kadhi na mashehe? Kwa sababu hii ni kuwapoteza ummati Muhammad, kwamba leo wabunge wetu ndio wamejua kwamba watu wao walionao katika mji wao wamewauza kwa siku nyingi. Sikizeni mbunge wetu wa Changamwe, ndugu yetu anavyozungumza. Town hakuna, tukienda sokoni hatuko, tukija madukani paka Old Town hatuko, tukienda kwenye maduka hatuko. Where are we? Tuko wapi sisi watu wa Mombasa? Mheshimiwa Raila, tatizo hilo laendelea mbele zaidi. Hata wale wetu ambao wamesoma ndani ya huu mji pia hawaajiri kazi. Sasa ndugu yangu Omar Mwinyi, wakati sisi tukiwaita tuzungumzie ajenda za Talata Taifa, si mlikimbia nyinyi? Omar Mwinyi, wewe na wenzio mlikimbia, mlikuja katika kikao cha Talata Taifa. Leo mazungumzia masala ya ajira. Omar Mwinyi, wakati ule tukiwaita sisi kama jamii ya Talata Taifa, Watangana, Wajomvu, Wachagamwe, si mlikimbia nyinyi? Omar Mwinyi, leo ndio wazungumzia yapi? Kama leo ndani ya Changamwe kuna supermarket, na mimi Mchangamwe ambaye yuko pale ni nani? Mvita hapo Mvita tulizungumza Boy Scout, wenyeji wake wako wapi katika supermarket? Sasa leo mmefeli nyinyi Omar Mwinyi, mazungumzia masala gani? Leo kama wewe Omar Mwinyi wasema mimi nitaacha kiti cha Changamwe, mimi resign. Wewe kiti cha Changamwe ukiresign, mwachie ndugu yetu Goshi. Lakini wewe leo na Goshi hamuonani macho kwa macho. Sasa wanatupe ambao uko na wewe Omar Mwinyi, kama watu wako ni maskini, nafasi za kazi mwapata Omar Mwinyi. Usidanganye, nyinyi wabunge mnapawa nafasi za kazi na serikali, mwazipeleka wapi? Hili ndilo swali atakalo tuwaulize nyinyi. Haya nafasi za kazi mwazipeleka wapi? County government hakuna mbunge ambaye Mheshimiwa Abdul Samad hakuwapatia nafasi za kazi nyinyi kama wabunge. Mmezipeleka wapi? Jomvu, vijana wa Kijomvu wako wapi ndani ya county ambapo Mheshimiwa Abdul Samad ametoa nafasi za kazi? Changamwe wako wapi? Mvita wako wapi? Kwa sababu ya upigaji kura ndio mnachukua watu ambao wasio kwa wenyeji. Ndio hili sasa tushazidiwa sisi. Omar Mwinyi, leo umechelewa Javini, karamu ishemeshaliwa wewe Omar Mwinyi. Wazungumzia yapi wewe? Na ushapoteza. Ndio nyinyi mmepoteza, mfika usani ndio mwajua leo mmepoteza. Kwa hiyo Omar Mwinyi, hayo unazungumza yazungumzie ndani ya bunge, sio hapo. Watu wako ndio maskini wa Changamwe, maskini wa Jomvu, maskini. Leo Boy Scout tulimwambia siku nyingi sana Boy Scout kwamba wenyeji wako wapi katika supermarket. Boy Scout kimya, yeye wajenga vyoo Boy Scout. Lakini watu wake wenyeji wa pale Old Town ni nani aliyeko katika makazi? Poti wapi? Nani? Na rais alikuwa kwa hapa. Mbona mwambia Raila masala haya? Si Raila asema yuko kwa serikali, mweleza Raila kazi gani? County government, mawaziri ambao wako wenyeji ni wangapi? Wewe Omar Mwinyi uko wapi boss? Mawaziri wako wapi ambao ni wenati hapa? Leo hata Wahindi hakuna hapo, mawaziri hakuna. Leo mimi nashindwa na nyinyi boss. Nyinyi mwangalia kukalia madaraka, lakini watu wenu wawe maskini. Omar Mwinyi wazungumza nini boss? Nothing. Kwa hiyo mimi nashangaa
ndugu yangu Omar Mwinyi akizungumzia masuala hayo ni mazito. Sikizeni na huyu ndugu yetu speaker wa County Assembly ya Mombasa anazungumza. Leo tunajua kuna ndugu zetu ambao wako pale hospitali ni wagonjwa, ambayo labda waliweza kutoka, wengine wakaenda kusherekea Eid, kuna wengine labda hawakuweza kutoka. Mimi ombi langu utakuwa ni moja tu. Gavana, unajua wewe ndio mwenye mji hapa, na itakuwa ni makosa sisi leo tuje hapa tusherekee Eid, lakini tuwe tuna wenzetu ambao wako hospitali pale. Ndugu yangu Harub Katri, hayo unayoyasema ni ya kweli, lakini pia umefeli. Ama nyinyi viongozi wa county government ya Mombasa mmefeli. Leo kama Muislamu amefariki, tuseme kwa mfano kama jana azikwe saa 7, hawezi kuzikwa ndani ya Coast General Hospital. Kuna shida jinsi ya kutoa mili ya Waislamu, mnalo hilo? Leo tutangangana kutoa maiti tumzike saa 7, tuamzika saa 12. Harub Katri vipi boss? Si ati huyajui, wayajua. Harub Katri, juzi tumezika kijana kutoka Mikindani. Kama si Mheshimiwa Badi Twalibu kupigiwa masimu na kuja kumtoa usiku, asubuhi tukawahi kumzika siku ya Ijumaa, hatugemzika. Kwa hiyo Harub Katri mumechelewa. Haya masala ya wagonjwa pale failure, mumefeli Harub. Kwa hiyo hayo unazungumza ni ukweli, lakini hakuna mipangilio mizuri ndani ya Coast General Hospital. Hakuna mipangilio mizuri Harub Katri. Mimi nimekupigia simu mara ngapi kuhusu wagonjwa ambao tuko nao sisi nyumbani? Familia yangu tu hushiki simu. Kwa sababu nini? Muangalie, mmezungumza haya kwa sababu ya Raila Odinga, lakini si kwa wananchi wenu Harub Katri. Leo watu wangapi umekupigia simu Harub Katri kuhusu wagonjwa wao wametatizika kutoka hawatoki na hawajiwezi, mwawasaidia? Lakini leo mwafanya jambo hili mbele ya Raila Odinga. Siasa hizi, siasa boss. Leo Muislamu yuaka pale siku 2-3 kutoka hatoki Harub Katri. Dili zimekuwa kama za Pandia Aga Khan. Kwa hiyo Harub Katri unazungumza ni zero. Leo kama ingekuwa ni wawakilishi kweli, ingekuwa kwa mashika simu za wananchi wenu wanaopata shida na kuwaeleza na kwenda kuwatatulia. Lakini nyinyi ni waheshimiwa ambao mwajisikia sukari. Sasa hizi shida ni zenu nyinyi. Leo mumeenda umra, mumerudi, bado matatizo, bado mwaeka tena matatizo, mwaza tena. Mungu atazifuta Maka, sasa mwaziregesha tena. Zizane. Kwa hiyo Harub Katri, mwenda tubia nini nyinyi? Umra. Kama masala haya muyatatui nyinyi, mwenda umra, bado marudi tena vile vile. Kwa hiyo ndugu yangu Harub Katri, umechelewa jamvini na karamu imeshaliwa. Shukran sana.